Ulienipa maumivu nikamanyagao, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Natumaini mko salama mabibi na mabwana. Kama kawa, kama dawa, mimi hapa ni DJ Fani, mtangazaji wenu wa kipindi hichi cha Flavor Time. Flavor Time leo nipo na mgeni, karibu sana. Asante sana, ndabaramukije Abarundi. Mimi naitwa MC Pilipili, au of course Emmanuel Matias, au MC Pilipili. Ni mshereshaji na mchekeshaji kutoka nyumbani Tanzania kwa Magufuli. Penyewe kabisa, nyumbani kabisa. Tanzania. Karibu sana Burundi. Asante sana. Ulijisikiaje kwa hapo Burundi? Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu Burundi sisi kama Tanzania kwanza tunapenda sana Burundi juu ya vitu vingi. Pamoja na watu wake, nimeona watu wengi wa Burundi ni wakarimu, wana upendo, wana furaha. Na hata mimi narudi tu kwa ajili ya vitu vingine, lakini nitapenda sana na nafikiri nitafanya nyumbani hapa kabisa. Karibu sana. Na chakula chako umekisikiaje? Chakula changu nimependa. Nimependa sana. Juzi nimekula mishikaki. Mishikaki si inaitwaje, bruschetti au nini? Nimepata bruschetti tatu na kiazi. Si inaitwa kirai, si kile. Na hujakula mkeke kweli? Nimependa sana. Au mkeke ni pia nimependa. Nimekula mkeke na dagaa. Na dagaa. Huko inaitwaje, ndagara au nini? Ndagara. Ndagara. Okay, karibu sana MC Pilipili. Asante sana. MC Pilipili, unaweza kutuambia talent hiyo umeanza lini kuanza kuwa mchekeshaji? Utoka ngali mdogo au ndio ikimekuja tu? Nimetoka ngali mdogo, nilikuwa napenda sana kucheza muziki. Kucheza muziki nilikuwa napenda sana. Juu huku naona Kifaransa pia kinasikika sana huko. So hiyo ça va bien. Sasa sisi unajua hiyo ça va bien tunasikia kwa nyimbo za Kikongo. Ça va bien. Yeah. Mukulukulu nini? Shentemba. Yeah. So mimi nyimbo za Kikongo nilikuwa napenda sana kucheza. Zilikuwa za Koffi Olomide, za Pepe Kale. Nilikuwa napenda sana kucheza. Na baadaye nikatoka nikaanza kufanya ucheshi au comedy kwa darasani sekondari, wakati kwa sekondari. Toka mwaka 2000, 1999, 2000, 2001. Kwa sasa niko na kama miaka karibia 15 na hivi toka nianze kufanya. MC Pilipili na hayupo hapa, watu ambao mnaishi nao siku zote wanachekaga. Sana. Lakini kitu anaanza kusema kitu ambacho MC Pilipili anapenda kufanya sana akiwa nyumbani. Nikiwa nyumbani. Nikiwa nyumbani napenda sana kuingia YouTube, kuangalia vitu na wachekeshaji wengine wanafanya nini. Na ndio kupitia YouTube nilijua kuhusiana na Burundi. Juu niliona hata kipindi hichi cha Flavor Time. Yeah, kipo YouTube, DJ Fan 257. Yes, DJ Fan 257. Hiyo naangalia sana. Nimeangalia wasanii wengi wa huku, Lolilo, Fizo. Nimeangalia sana, nimeona kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo nimefurahi sana, lakini pia nimeona mchekeshaji mwingine wa hapa mkubwa sana anaitwa Kigingi. Yep, Kigingi mzuri sana. So Kigingi ninaona ninapenda sana. Kwa hiyo komedi yake napenda sana Kigingi. Hata Tanzania, baadhi ya Watanzania wengine wanapenda sana Kigingi. Unajua anachangamka, mtu mzuri, anaweza kuchekesha vizuri. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa nyumbani naingia YouTube sana. Na najua vile nitakuwa nakuja sana hapa hapa Burundi, nitajifunza Kifaransa. Kwa sasa nitakuwa nikija na mimi naenda Tanzania, ça va bien. Ça va bien. Na alikwambia ça va bien na mara gani? Ça va bien yani safi. Okay, sawa. Safi. So kwa hiyo mimi hata nakuta nikifika Tanzania, hata mtu yeyote ananiambia, "Ima unaendeleaje?" Ça va bien. Bien bien. Chez Pilipili, ça va bien. Je m'appelle
pili pili. Sama vie. Naona umeshakijua tayari. Naanza kwenda nazo. Akuwa mchekeshaji pia ni wewe ni MC. Ni maana wakati wa MC Pilipili. Eh, MC Pilipili, yes. Uh-huh. Yes. Na hiyo ni kama hiyo MC ni Master of Ceremony. Na hiyo kuhusu MC Tanzania wanasomea au ni kinakuja tu kama kipaji? Ah, kama kipaji. Kama kipaji. Na mara nyingi Tanzania sijui, lakini kwa sasa wanaanza kusomea kidogo kidogo, lakini ilikuwa ni kipaji kabisa kujikuwa MC wa maharusi. Si kila mtu anaweza. Lakini mtu anatakiwa awe na kitu fulani cha ziada. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya vizuri sana juu ya comedy. Kwa hiyo wanajua kwa harusi yangu kama nitakuwa na MC Pilipili atafanya comedy pia, tofauti na MC ambaye anasema tu sasa ni muda wa keki. Asante sana, sasa muda wa chakula. Asante sana, sasa muda. Lakini mimi ni mtu ambaye naweza kusema sasa ni muda wa keki. Lakini nafikiri bibi harusi kumwangalia very beautiful. Mrembo, sura nzuri, na kuanzia akiwa mdogo. Juu unaweza jua kama una mtoto mdogo na ni mrembo na ni mzuri kuanzia mtoto akiwa anabembelezwa. Ukiona watu wanamchukua mtoto mdogo, wanambembeleza, wanamsogeza karibu, wanamfanya jigijigiji. Atoto njuri, hapa karibu kabisa. Atoto njuri. Unajua mtoto huyu ni mrembo sana, eh? Ni mzuri sana. Karibu hapa very close. Ajigijigiji. Unajua mtoto huyo mzuri. Sasa mtoto ambaye sura yake ni vice versa. Sura yake unajua labda ni mbaya. Mtoto akimchukua mtoto wako anamwangalizia kwa mbali. Juu kuna watoto wanazaliwa na sura zao za ukubwani. Mtoto bado mdogo anafanana na babu yake. Unajua mtoto na moyo mdogo, yaani wewe kama babu yangu, afu badala ya kubembeza jigijigiji anabembezwa kwa kutishiwa. Huyo unazaa vampire. Mimi huyo sio mtu. Mitandao unaweza kuingia wakacheka sana. Lakini kama unatusikiliza hapa na huko vizuri, ukisikia nimekuja Burundi, unasikia wanasema MC Pilipili atakuwepo, atafanya show na Kigingi, tafadhali naomba mje sana. Mje wengi sana. Juu siku hiyo nimetaka kuhakikisha kwamba kila mtu anacheka, kila mtu anaenjoy na kila mtu atafurahi. Na siku nitafanya show kwa mara ya kwanza, yaani na uhakika kwamba yani watu watafurahi sana na watu watacheka sana na wataenjoy sana. Kwa hiyo wasikose sana. Lakini asante kwa support mnayonipa, na kama wewe ndio mara ya kwanza unaniona, tafadhali uwe fan wangu, uwe shabiki yangu. Ingia YouTube, tafuta Pilipili TV, cheka na kuenjoy. Oh my gosh. Asante sana MC Pilipili, na nadhani next time ukija Burundi tukikualika utaweza kuja kama leo. Kabisa. Kabisa, absolutely. Mimi nitafika hapa hata kama nitapanda taxi au kama nitakuja hapa kwa bajaji au kama nitakuja kwa ile pikipiki ni moto. Kama unapanda moto, unajua moto ndio usafiri pekee ambao hata kama umeamka ujisikii kuomba, jisikii kumuomba Mungu, tafadhali panda moto. Juu ukipanda moto automatically utaingia kwenye maombi. Maana moto ukipanda umekaa hapo, na unajua kupanda moto kwa wasichana, mkono mmoja shikilia bomba, mkono wa pili shikilia wigi lisije kuanguka. Juu moto ikipiga hivi gabiga hivi, uweza ona ubaridi baridi, kumbe wigi imeanguka. Na unapovaa wigi unakuwa kama mtu hapa unavaa wigi original. Juu Tanzania wengine wanavaa mawigi ya ambayo sio ya yenyewe. Unakuta mtu anavaa wigi, unamuita jina lake, unamuita labda Rosie, anageuka nyuma, wigi bado inaangalia mbele. Wigi inaangalia mbele. Na wigi kama unavaa, vaa siku mbili tu. Kama mtu anavaa wigi wiki tatu, utajua tu akianza kujikuna. Anajikuna huko, anafumba macho, anasikia lasa. Lakini unapopanda moto na unataka kuingia kwenye maombi, juu moto ikikata kona ya pili, unajikuta baba wa majeshi Jehova, ingilia kati bwana, hata hujaambiwa uombe. Sante sana. Oh my gosh.
Nashukuru sana. Watazamaji wetu, hapa ndio mwisho kabisa kipindi chetu cha leo. Endelea kutembelea channel yangu YouTube. Unaweza kupata, ukikosa kipindi hichi basi utakipata YouTube na utakipata na click to DJ Fan 257 na unaweza kupata vipindi vyote ambavyo vimepitikana hapa. Kwa hiyo nashukuru sana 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 sana. Asante. Burundi na Tanzania tupo ndugu, tupo katika East Africa. Yeah, yeah. Kwa hiyo hata kigingi akija huko Tanzania nadhani mtampokea salama. Tutampokea vizuri kabisa. Uh-huh. Yaani kigingi anakuja Tanzania tunampokea vizuri sana sana sana. Watazamaji wote, hapa ndio mwisho kabisa kipindi chetu cha leo. Endelea kupata vipindi mbalimbali kupitia Station TV TFA Burundi number 1 TV in Burundi, au sio? Na pia ukiwa hukuweza kupatika kuona kipindi hichi, basi unaweza kaingia YouTube ukaandika DJ Fan 257 na ukaweza kupata show hii ya MC Pilipili, au sio? Kwa heri. Tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge.